to Terige Boys. That band is wonderful. Kazi mzuri sana. Kwa hayo machache. Kwa kawaida mnavyojua area hii, huwa wakati mwingine tunashuhudia mafuriko ama ile maporomoko kwa ajili ya mvua mzito. Utabiri wa hali ya hewa imetuambia kwamba tutarajie mwezi huu wa kumi mvua nzito kuliko ya kawaida. Kwa hivyo tungependa tu kuomba kwamba wananchi, mnapoona dalili sio mzuri, tafadhali tusifuke mito ambayo imefurika. Wazee wetu, kwa vijana, kwa watoto, kila mtu.